We jamani, mambo ni mengi, wakati ni mchache. Roso, aka Omar Ahmed. Niko mpaka na mbaka Mpesa. Picha zote mpaka za familia yote. Hakuna kitu naogopa. MVP. Let me tell you guys. Watu wenye tumekuwa kwa TikTok for long time, mnajua vizuri ati nyako Peter Kioi na watu wengine wenye walikuwa famous wa kwanza pare TikTok. Sasa akina Richardore, acha sasa Richardore. Sasa ile ni nyingine ilikuja ya kina nyako. Au ndio walikuja na King Roso. Vyenye tu nyako aliingia hivi na ye King Roso akaingia. Na vyenye aliingia, let me tell you guys, mimi nakumbuka one life yenye nilikuwa. Na let me tell you, mimi kwa hiyo life, yani mpaka nilijiuliza maswali mingi sana mimi kama binadamu. Cause in that life yenye ilikuwa na nyako na ilikuwa na watu wengi sana, King Roso alikuwa pale. And King Roso hiyo time alikuanga amepeana some lions hapo before, amepea watu. Sasa watu ndio saa hizo walikuja kurealize, huyu kumbe ni gifta mkubwa, yani anapea watu na watu hata hawamjui, but ana giftiana. So I remember in this life, jamani, let me tell you, watu walikuwa wanapigana wakue kwa hiyo life. Nakumbuka mpaka Peter Kioi akisema yeye amekuwa that time, yani Peter Kioi hakuwa wa king, but kuna hii kikundi yenye ilikuwa inaitwa the Royal Family. The Royal Family ni huyu King Roso, arafsa kuna hawa wadogo wenye sasa wanakuja akina Peter Kioi, akina Mwiti, akina Chira, sasa wakakujia hapo. Let me tell you, hawa watu walikula oz. Munasikianga oz. Life, watu wamejaa pale. Nakwambia kupanda kwa hiyo guest. Kupanda kwa hiyo guest walikuwa wanapanda tu wale watu ma celebrity. Si watu tu hivi hivi. Venye hao ma celebrity wanajuana, ndio ulikuwa unaingia pale, ndio utaburike, ndio King Roso akuya na gift. Wakaenda pale. Mimi nakumbuka vizuri sana. Kwanza huyo Peter Kioi mnasikia akiongea hapo. Alikuwa na, yani hata huwezi sema ni ule mtu wa mdomo. Cause Peter Kioi amekuwa mtu wa mdomo for long. Watu wenye hamjui Peter Kioi, amekuwa yani mtu wa mdomo. Vyenye tu mnasikia naongea hapo, amekuwa hivyo for long. For long, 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 long time. So kwa ile, that life, Peter Kioi alikuwa anasema, yani anajifanya vyenye ni mzuri, vyenye anajua kuorganize mambo, vyenye anajua kupanga, na vyenye, nakwambia au watu walikula all. Walikula all. Mi nilikuwa hapo, nilikuwa kwa hiyo life guys. Kuna time yenye sikuwa na kazi mingi, nilikuwa na shinda TikTok. Walikuwa pale. Si Peter Kioi tu peke yake. Peter Kioi, nyako, na watu wengine wa Kenya wengi sana. Walikuwa pale. Akina hao unasikia wakijiita sijui Boskan. Walikuwa hapo. Watu wengi sana. Hata msichana anaitwa Shiro, mwenye saizi anakuanga ndio sijui ndio manager ama ndio nini. Huyo Shiro amekuja juzi. Vyenye tu mnasikia Peter Kioi akisema, huyo Shiro alikuja kama Peter Kioi anajua King Roso. Huyo Shiro amekuja juzi. Kama au akina Peter Kioi wamekula all. Ati ni watu wa Royal Family. Guys, mnaona hizi nini? Hizi mpaka profile pictures walikuwa wamechange. Walikuwa na ile inaitwa aje? Rebo. Walikuwa na rebo ya the Royal Family. Guys, nitajaribu kuangalia hiyo rebo cause ilikuanga ya the Royal Family. Walikuwa wanajulikana hivyo. Na hiyo ni mtu alikuwa anakula oath ndio anaingia kwa hiyo. Wakapewa lion, wakapewa lion. Mimi sijui nani King Roso walikuja kukosania wapi na nyako. Na venye sasa walikosana na nyako, ukapata tena watu wengine pia wanakosa. Na ndio guys mnasikia watu wengine wakisema, oh ni sacrifice. Hata nyako mwenyewe, unasikia kisema, yeah, ashapewa lions, more than 200 lions, sijui 400. Ashapewa hizo lions zote na King Roso. Ashapewa my universe. Yani nyako I think amechukua like 15 million ya King Roso. Zenye pesa zenye amechukua. Izo gift.
hizo amechukua. Saizi sasa ndio anakuja kuambia watu because King Roso now huwa hapenya nyako gift waliko sana. Mm. Ndio saizi unasikia nyako akisema oh mtatolewa kafara, oh sijui mtafanyiwa. Mm. Saizi ndio anaongea. Saa zile yeye mwenyewe ashapata hizo gift. Kwa hivyo kama hata yeye ni wakutolewa ni wakutolewa. Guys, so Peter Kioi anasema ako na picha za King Roso, ako na picha za familia yake na anasema tuzigoje. Ataziachilia very very soon. Na mnasikia ametaja jina Lil, the real name ya King Roso. Ameitaja na amesema hataki kujua. Na huyu acha nikwambie, unaona Peter Kioi, huyu pia yeye amechukua lions mingi sana. Lions ni pesa watu wangu. Hizo gifts zinakuanga ni pesa. Hata yeye amechukua. Sasa hizi sasa cause hata yeye hapewi tena, ndio sasa hizi sasa nakuja kuanika King Roso. Mimi siko saidi ya King Roso, mimi hata siwezi taka hizo lions. Arakanyari nilisikia akisema yeye anaweza taka apewe. Mimi mwenyewe sitaki. Mimi kitu yenye niko nayo nimetosheka. I thank God for what I have. Hata najua haezi nipe. But Peter Kioi saa hizi anaongea hivyo cause yeye alipewa na saa hizi he no longer receives those gifts. He no longer receives them. Saa hizi ndio anasema atamwanika. He, nimeona ametoa wrist. He, wrist imetolewa watu wangu, wa watu wenye watakufa. Sijui kama wewe umejiangalia kama uko kwa hiyo wrist. I don't know. Umejiangalia uko kwa wrist. Uko kwa wrist ya watu wenye watakufa, watu wenye wanatolewa kafara. Sijui ni nani anatoa. But guys, let me tell you. Wa Kenya ni watu wenye wanaweza, you know, kama ni kuuawa, wanaweza uawa tu haraka sana. Cause guys, nawaambia walikula oath. Guys, I will try my best. Acha niangalie kama nitapata hizo nini, hizo oath zenye walichukua. Peter Kioi alikuwa pale. Guys, hiyo time watu kwa tumejua sana mambo ya kuscreen record. Yaani mambo ya kuscreen record imekuja jakaa sana. Hiyo time watu kwa tunajua mambo. Hata kama tulikuwa tunascreen, yaani zilikuwa chache sana, si kama saa hizi. But let me tell you. Peter Kioi anafanya hivyo kuzie mwenyewe. Hapati hizo gift tena. Acha tugoje tuone, cause hata mimi mwenyewe nataka kujua huyu Roso ni nani. I want to see him. Cause nasikianga watu wakisema oh hatumjui, hatujui sura yake, nini whatever. Alafu nasikia Peter Kioi amesema ati ye mwenyewe alikuwa anajifanya yani hayuko saidi ya nyako, ako ile saidi nyingine ya King Roso na wao watu wengine, but alikuwa tu pale anajaribu. Yani anachunguza, alikuwa pale kuchunguza. Do you think that is true? Kwangu mimi sifikiri ni ukweli. Saizi anataka kujifanya cause saizi hayuko saidi ya nyako na saizi na hayuko saidi ya King Roso. So lazima sasa aanze kuonyeshana yani huwa anatambua nyako. Guys, mambo ni mengi wakati ni mchache. Hii mtandao mtu akikosa kujijua na kujielewa, watu watakufa. Watu wataisha. Hii mtandao itamaliza watu. Let me tell you. We. So guys, acheni tuachie hiyo mshene hapo. Acha hizo picha zikuje. Guys, nawaletea. Acha zikuje tuzione. Tujue huyo King Roso ni nani. I think pia unataka kujua who is that King Roso. Cause mtu mwenye anapeana pesa hivi kwa mtandao, yani anapea tu watu strange people na anapeanga tu ma celebrity na si wa Kenya tu. Who is this guy? Acha nitugoje. So guys, mimi nawapenda sana. See you in the next video. And I love you. Bye bye.